Sasa vipi? Tumekubaliana au vipi mpenzi? Twende basi. Ah, baba mimi nataka tuition. Ah, mimi nitakutafutia mwalimu wa tuition akufundishe nyumbani mpaka basi. Poa, nitakupigia baadaye. Hala, wana kuita ATM? Sio ni wachero kio na mimi. Ila tatu tatizo. Leo wapi? Kule kule kwa jana. Twende basi. Gari ni mimi. Hapo. Hiyo ATM itanishinda babu. Wafuate wale wale. Sio kanaribia masomo yangu bure. Shauri yako. Bahati huwezi kuipata tena. Najua utanitafuta. Akutafute nani? Ushinde na ulegee. Wakinge uwapendao na Fataki.